Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kuandaa hichi chakula kinachoitwa shawarma bowl, yani shawarma kwenye bakuli au bakuli la shawarma. Na hapo mimi naanza kutengeneza kuku. Nimetumia vipande viwili vya mapaja ambayo haina mifupa. Na nilikuwa nimeshaanza kukata, lakini nikaona bora nifanye video japo ilikuwa sio siku yangu ya video. Hapo nimekata vipande vyembamba na pia napenda kuweka na mafuta ili kuweka ladha kwenye huyu kuku. Na nakata vipande vyembamba kwa sababu nitatia kwenye vijiti ili nichome kama vile nachoma mshikaki. Lakini sio lazima kupika namna hiyo, unaweza kupika kwenye frying pan au pia kwenye oven kuoka, lakini usikate vyembamba kama hivi, itafanya nyama yako iwe kavu sana. Hapo teka kitunguu thom na tangawizi mbichi kiasi kijiko kimoja cha chai kilosagiwa na chumvi, na kama unazo bizari za shawarma unaweza kutumia, lakini mimi leo sijatumia. Kwa wale ambao walikuwa hawana bizari hizo, wajue mimi nimetumia bizari gani, ambazo zote nitakuandikieni hapo chini kwenye description box. Baada hapo tutatia ndimu au limau, na pia nimetumia yogurt, yani mtindi kijiko kimoja cha kulia ambao ulikuwa hauna ladha yoyote. Tachanganya vizuri na pia bila kusahau mafuta ya halizeti kiasi vijiko viwili hivi au kimoja na nusu. Na pia nilisahau kuweka karafuu ya kusaga ya unga, ambayo kwa hivyo nimeponda kiasi karafuu 4 hivi, alafu nimezieka hapo. Tachanganya vizuri, alafu utaweka kuku wetu kiasi masaa 3 hivi au zaidi kama utakuwa na muda. Hapo utaanza kutengeneza viungo vyetu vingine, ni vitunguu hivyo vyekundu, natumia na hizo sio spice, yani herbs nafikiri zinaitwa. Inaitwa sumak ambayo inatumika sana kwenye vyakula vya Kiarabu, na chumvi kidogo, na tunapenda sana kutumia hii kwa mapishi ya kababu, lakini sio lazima kama huna au kama hutopenda. Okay, hichi ni kitu cha kando tu. Alafu teka pembeni, tutaendelea na sosi yetu nyingine bila kusahau ndimu au limao. Na sosi yetu nyingine ni sosi nyeupe ambayo nimetumia mayonnaise na yogurt, yani mtindi ulikuwa hauna ladha, na pia sauce ya kitunguu thom ambayo nimeshawahi kufanya nayo video, nitawekeni link kwenye description box, na pia sauce ya tahini. Na kwa chakula hichi sio lazima kutumia sauce kama hiyo, mimi mara nyingine natumia mtindi tu na mayonnaise, au saa nyingine natumia thom na mtindi, yani inategemea nilichokuwa nacho nyumbani. Alafu utaweka na ndimu au limau, na bila kusahau chumvi, na utaonja kiasi chako vipi unataka iwe. Na pia nilikata na tomato, na nikakata na majani ya salad ya lettuce ambayo sijaonyesha hapa kwa sababu naamini nyote mnajua kukata vitu hivyo. Okay. Baada hapo sasa hivi tutakuwa tayari kuanza kuandaa kuku wetu. Na nimeshaweka oven tayari moto wa 400 Fahrenheit, yani 200 Celsius. Na mimi huwa natumia vijiti kama hivi, mara nyingine pia vijiti vya kawaida, na inategemea kwa wingi wa kuku natumia. Mara nyingi huwa natumia kuku mapaja kiasi 6 hivi. Leo nilikuwa na kuku kidogo tu. Mtoto wangu ametamani shawarma, wanapenda shawarma, kwa hivyo nikafanya kwa kuku kidogo, kwa hivyo nitatumia vijiti viwili tu. Lakini inategemea, unaweza kuweka zaidi kutokana na uzito wa kuku wako. Kwa hivyo teka hapo kuku wetu na kuweka vitunguu katikati ili kuku asiwe mkavu wakati wa kuchoma. Na mara nyingi mimi huwa napenda kuchoma kwenye mkaa, kwenye grill, lakini kulikuwa kunanyesha nje, sikuweza kufanya hivyo, kwa hivyo nimechoma kwenye oven tu. Na recipe ambayo nimeshawahi kuitoa zamani ya shawarma, nimepika nafikiri kwenye frying pan. Au sijui nilichoma kwenye oven, lakini sikufanya style hii. Nitawekea link pia kama mtapenda kuangalia. Kwa hivyo tukimaliza hapo, nimemchoma kuku wangu kwa dakika 20 upande mmoja, alafu nikageuza dakika 20 upande wa pili. Sasa hivi tushamaliza hapo. Nitaongeza na hicho kichuma huku na huku ili pate kubalance kama hivyo, alafu tamaliza na kitunguu pale. Sasa hivi tutaanza kupika wali. Wakati tunapika kuku, kuku anahitaji kiasi dakika 40 mpaka 45.
teka bakuli hivi ili yale maji yapate kutoka vizuri, yamwagike, yaingie kwenye bakuli hapo kupitia kwenye foil. Okay? Na kwa wali hapo mimi nimeka siagi vijiko viwili, unaweza kutia samli au mafuta, na nimetumia bizari ya uzile nusu kijiko, na bizari ya oregano nusu kijiko, na bizari ya manjano robo kijiko, takaanga kiasi dakika mbili au tatu hivi. Alafu nimetumia mchele wa basmati kikombe kimoja ambao nimeukosha na kuuroweka kiasi dakika 20 hivi. Alafu tutaanza kukaanga hapo kiasi dakika nne hivi mpaka uone mchele wako una kama una ngara ngara hivi vizuri. Utaeka, nimeongeza bizari ya manjano, nimetaka wali uwe na rangi nzuri. Utaweka supu au maji, mimi nimetumia supu ya kuku, yani broth, au unaweza kutumia mboga mboga ili kupata ladha nzuri, yani supu nyeupe, wengine nimeona wanaita mchuzi. Anyway, nimetumia kikombe kimoja na nusu kwa kikombe kimoja cha mchele. Taacha hapo ichemke kiasi dakika tano hivi. Usisahau chumvi, lakini kama utanunua zile za maboksi, mara nyingi zinakuwa zina chumvi nyingi, kwa hivyo utahadhari. Kisha kwanza kuchemka hapo, taacha jipike chemke kiasi dakika tano, alafu mepunguza moto na kufunika, meacha jipike pole pole kwa muda dakika 20. Na huku pembeni likuwa napika mikate yangu ya pita, ambayo ni pia nimeshaonyesha recipe zamani, nitakuwekeni link. Ni tofauti ndogo tu ambayo leo nimefanya, nimechanganya maziwa na maji kwenye hamira, na kwenye recipe nimeonyesha maji pekee, lakini yote ni sawa sawa, na nimefanya mikate midogo zaidi. Sasa hivi huku tangalia wali wetu tayari. Kwa hivyo wali moto, mikate moto, na kuku wetu hapo alikuwa pia tayari. Na tumekulia na supu, mefanya supu ya desi ambayo pia nimeweka recipe, nitakuwekeni link. Kwa hivyo kuku wetu tayari hapo, tunamkatakata kwa vile alikuwa sio mwingi, ilikuwa rahisi sana, alikuwa natoka tu kwenye hivyo vichuma bila tabu. Natumai mtapenda chakula chetu cha Ramadhani cha leo. Watoto wangu wanapenda sana kufanya hivi bowl. Tumefanya teriyaki, tumefanya hii, tunafanya sana tacos, tunafanya sana sushi. Kwa hivyo kama mtapenda vitu kama hivi, nitakuwa nakuleteeni inshallah. Sasa hivi tuko tayari kupakua, na hapo tuna mikate yetu tayari, na salad ya fatush nimeshare kwenye Instagram, nitajaribu nikuleteeni na hapa pia, na hivyo ni viungo vyetu vingine. Kwa hivyo tumeeka na wali, na unaweza kupakua utakavyopenda, yani hakuna orodha ya aina yoyote. Na asanteni sana kwa kuwa nami, na shukuru sana kwa support yenu kama kawaida, na nitaweka viungo na vipimo vote kwenye description box hapo chini. Kama mnavyoona, tunaeka salad ambayo nakula na wali, au unaweza kulia na kuku, na pia na vitunguu vetu na vile viungo vingine vote vikolezo ya viko pembeni. Na mikate pia, watoto wanapenda kufanya shawarma pocket, kwa hivyo nakuwa nawatilia kwenye sahani humo humo. Asanteni sana, karibu tena, na takia siku njema.